Ripoti mwanafunzi. Ukuta wa aina ya 9 unaitwaje? Unaitwa usingizi. Aina ya 8 anatumia hasira kufunga ukuta. Aina ya kwanza anatumia sheria. Wewe aina ya 9 unatumia kufifia. Ni kama unavaa koti lisiloonekana linalosema hakuna kitu kinanigusa, hakuna kitu kinaniumiza, kila kitu ni sawa. Mapenzi yako au willpower ya aina ya 9 ni nitatengeneza amani kwa gharama yoyote, hata kama ni kwa kujifuta mimi mwenyewe. Kwa nini unafanya hivyo aina ya 9? Ndani yako kuna hofu mbili kubwa. Kama nitasema ninachotaka, kutakuwa na vita, na wewe unachukia vita kuliko kitu chochote. Pili, kama nitaamka kabisa, nitalazimika kuchagua, na kuchagua kunauma. Kwa hiyo ni rahisi kulala na kusema sina shida na chochote. Matokeo, unakubali, unanyamaza, unasahau ulichotaka. Unajivuta, ulimwengu haukuathi, lakini wewe pia haupo kabisa kwenye ulimwengu. Tatizo la ukuta wa usingizi ni kwamba ukuta huu unakupa amani ya haraka, lakini unakutoa wewe kwenye picha baada ya muda. 1, unapata hasira iliyofichika. Inakusanya tumboni. Kisha siku moja mlipuko mdogo wa aina ya 9 unapata hasira. Unatokea, watu wanashtuka. Kwani ulikasirika lini? 2, unasahau wewe ni nani. Unakubali sana mpaka hata wewe haujui wewe unapenda nini, unachukia nini. Unakuwa kioo cha watu wengine tu. 3, unachoka. Kubeba amani ya kila mtu ni kazi ngumu. Mwishowe unataka kulala siku nzima. Dawa ya aina ya 9 sio kupiga kelele. Dawa ni kuamka kidogo kidogo. Aina ya 9, hamna haja ya kuwa 8, hamna haja ya kuwa mkali. Dawa yako ni kuwepo. Hapa kuna dirisha 3 la kufungua kwenye ukuta wako. Dirisha la kwanza. Swali la mimi. Mara 5 kwa siku, weka kengele kwenye simu yako. Kila ikilia jiulize kwa sekunde 3 tu. Sasa hivi tumboni mwangu nahisi nini? Jibu, nina hasira, nimechoka, nataka chai. Usifanye chochote, tambua tu, hii ndiyo kuamka. Dirisha la pili, hapana. Hapana ndogo mara 1 kwa siku. Sio hapana kubwa kama 8, ni hapana ndogo. Mtu akikuomba kitu usichotaka, jaribu, acha ni kuangalie kwanza, badala ya sawa, au leo sitoweza, badala ya kukubali halafu uchukie ndani. Hapana 1 kwa siku inakutosha kumkumbusha ubongo wako kuwa wewe upo. Dirisha la 3, mwili wako ndiyo nyumba yako. Aina ya 9 mnapenda kutoka kichwani na kwenda kulala. Rudini mwilini. Kila siku dakika 2, piga hatua 10 ukihisi miguu ikigusa ardhi, au kunywa maji ukihisi yakishuka kooni. Mwili hauwezi kulala usingizi. Ukikaa mwilini, wewe umeamka. Hitimisho kwa mkuu wa aina ya 9. Mkuu, wewe ni mvivu. Wewe ni shujaa wa amani, lakini amani ya kweli huanza na amani na wewe mwenyewe. Kumbuka kanuni hii. Kukubali kila kitu sawasawa kupotea wewe mwenyewe. Kuwa na mipaka midogo sawasawa na kuwepo wewe mwenyewe. Huna haja ya kubadilika kuwa mtu mwingine. Dunia inakuhitaji wewe aina ya 9. Mwenye utulivu, mwenye kusikiliza, mwenye kuunganisha watu, lakini kwanza jiunganishe wewe na wewe mwenyewe. Leo umejisikiaje tumboni mkuu? Niambie kwa neno moja tu. Hebu tufanye mazoezi ya dirisha la kwanza sasa hivi. Kama tulivyosema, dirisha la kwanza ni weka kengele simu, kila ikilia jiulize kwa sekunde 3 tu. Sasa hivi tumboni mwangu nahisi nini? Jibu, nina hasira kidogo, nimechoka, nataka chai. Usifanye chochote, tambua tu, hii ndiyo kuamka. Ripoti imekabidhiwa.